بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. ختم الرسالات ببعثة محمد صلى الله عليه وآله وسلم. ndilo suala ambalo tulikuwa tumeanza kulizungumzia katika majlisi ya juma lililopita, khatmur risalati, kuhitimisha utume bibi'athati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, kwa kutumilizwa kwa bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Akhiru ma waqafna alayhi qawlu sheikh: وليس الناس بحاجة إلى بعثة نبي بعد محمد صلى الله عليه وآله وسلم. نوات هوانا هاجيا يا كتمليزي وامتون منجين بعد امتون محمد صلى الله عليه وآله وسلم. هاجي هاي بوتينا كنيني لكمال شريعته وكمليف وشريعيك نشريع إلي وكمليك ووفائها بحاجة البشرية، لكن شريعة فيل فيل إن يكيذي حاجة نمتاكوا يا فيومبي. Hapa ndipo ambapo tulikomea. Kwa hiyo leo tunaanza kwenye swali ambalo Sheikh amelitengeneza katika muktadha huu. Qala hafidhahu Allah: wa madha asa an yaqtadhiya bi'thatu nabiyyin jadidin بعد محمد صلى الله عليه وآله وسلم. نani kitu gani ambacho kinaweza kutengeneza hitajio la kutumilizwa mtume mwingine baada ya mtume Muhammad صلى الله عليه وآله وسلم. Yani kuna haja gani, kuna sababu gani, kuna dharura gani ambayo inaweza ikapelekea patumwe mtume mwingine baada ya mtume Muhammad صلى الله عليه وآله وسلم. قال وإن قيل, ikiwa patasemwa, إن الأمة قد فسدت, kwamba umma umeharibika, mambo mingi yanabadilika, umma umepinda, فالعمل على إصلاحها يحتاج إلى بعثة نبي جديد, hivyo basi ili umma huu utengemae panahitajika mtume mpya. Lau mtu atakuja na hoja hii kwamba kweli mtume mpya anahitajika, kwa nini umma umeharibika, kama tulivyoeleza kupitia maneno ya Al-Hasan Al-Basri alayhi rahmatullahi ta'ala, kwamba lau mmoja katika wema waliotangulia atakuja katika zama hizi akaona jinsi umma ulivyo, asingetambua katika ibada tunazozifanya zama hizi isipokuwa sala. Kwa hiyo mtu anaweza akatengeneza hoja hiyo kwamba hitajio la mtume mpya lipo. Why? Kwa sababu umma umechafuka. Kulna, Sheikh anasema huyu ambaye atakuja na hoja hii, tutasema hivi kumwambia: hal bu'itha nabiyyun fi dunya limujarradi al-islah, je, unatambua kwamba mtume yoyote ama yupo yoyote katika mitume ambaye alitumilizwa ili tu aje kuzisuluhisha hali za watu? Yupo mtume huyo ambaye alitumilizwa lengo likawa tu ni kuja kutengeneza hali za watu? Hatta yub'atha fi hadha zaman limujarrad hadha al-gharad, ili pawe na uhalali kwamba zama hizi kwa kuwa watu wameharibika, basi paletwe mtume mwingine ili aje atengeneze hali za watu, kama ambavyo labda ilitokea wakati fulani na fulani. Qala inna an-nabiyya la yub'ath illa liyuha ilayhi, hakika mtume haletwi isipokuwa kwanza kwa lengo la kuteremshiwa wahi. ولا تكون الحاجة إلى الوحي إلا لتبليغ رسالة جديدة, na wala hapawi na hitajio la wahi isipokuwa panapokuwa na hitajio ya ujumbe mpya, au ikmali risalatin mutaqaddima, au panapokuwa na hitajio la kukamilisha ujumbe uliotangulia labda ulikuwa na mapungufu, au litathhiriha min shawaibi at-tahrif wa at-tabdil, au unakuja ujumbe mpya panapokuwa na hitajio la kurekebisha ule ujumbe uliopo labda umebadilishwa umeharibiwa. Falamma qadat kullu hadhihi alhajat ila alwahyi bihifdh alquran wa sunnati muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam
wa ikmali dini ala yadihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Lakini baada ya kuwa haya yote hayapo, hakuna mahitaji ya namna hii katika umma huu, kwa kuwa Qur'ani aliyoteremshiwa mtume Muhammad imelindwa kama alivyoahidi Allah azza wa jalla. Wahi wa Qur'ani uko vile vile, na sunna ya bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam imetunzwa, na dini imekamilika kupitia mkono wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lam tabqa alhajatu alana ila alanbiya, hivyo basi katika zama hizi hakuna haja ya kuletwa mitume. Wa innama hiya ila almuslihin, hitajio lipo si kwa mitume, lakini ni kwa wale ambao watakuja kuzirudisha hali za waja katika njia sahihi. Ikiwa hitajio ni la ahlul islah, ili waje kuitengeneza dunia na nyoyo za waja, hao watu watapatikana katika watu wa kawaida, wala hakuhitajiki mitume. Na katika neema tulizonazo ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ili kuonyesha kwamba hapa hitajiki tena mtume. Inna Allah yab'athu li hadhihi al-umma ala ra'si kulli 100 sana man yujaddidu laha amra diniha. Anasema alayhi salatu wassalam, Allah azza wa jalla analeta katika umma huu baada ya kila miaka 100 takriban mtu ambaye anakuja kusawazisha mafundisho ya dini. Kwa maana muda unapotakaddam, kuna baadhi ya sunna zinasahulika, kuna baadhi ya bid'a zinazalishwa. Baadaye Allah anawaleta wanachuoni ambao wanakuja kuipambania dini kwa kuzifufua na kuzihuisha sunna za Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kuzipiga vita aina zote za bid'a. Hawa ni sehemu katika almuslihin. Na alayhi salatu wassalam anawaelezea kwamba wale ambao watashikamana na dini, akhiru zaman, zama za mwisho, watashikamana na dini lakini wakajitahidi kuwavuta wengine katika khairi, hawa pia wanaingia katika hili kundi la almuslihin. Bada alislamu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada fatuba lilghuraba. Qila man hum ya rasul Allah, qala hum alladhina yaslihuna idha fasada an-nas au yuslihuna ma afsada an-nas. Bwana mtume alisema Uislamu umeanza ukiwa mgeni, na sitakuja zama pia Uislamu utarudi kuonekana kuwa ni mgeni. Katika hadithi nyingine anasema, yati alaykum zaman alqabidu ala dinihi kalqabidi ala aljamri, au kama qala alayhi salatu wassalam, zitafika zama yule ambaye ameshikamana na dini yake ni kama mtu aliyeshikilia kaa la moto. Kwa hiyo katika hadithi hii ya kwanza niliyoitanguliza kwamba Uislamu utaanza ukiwa ni kitu kigeni kwa watu, na ndivyo ilivyokuwa, na sitakuja zama ule ugeni wa Uislamu utarudi vile vile. Sasa wakati huo, tuba lilghuraba, hongera, kongole, pongezi kwa wale ambao bwana mtume anawaita alghuraba. Alghuraba maana yake wageni. Masahaba wakamuuliza, hao alghuraba ni kina nani? Akasema ni wale ambao watashikamana na haki wakati watu wameiacha haki, au ni wale ambao watakuwa wameshikamana na haki na wanapambana kuwarudisha wengine kwenye haki. Kwa hiyo hawa wataendelea kuwepo, na hawa ndio almuslihun ambao wanahitajika pale ambapo umma utakuwa umeiacha haki, kwa sababu misingi ya haki tayari ipo, alkitabu wasunna. Hatuhitaji mtume mwingine aje, la, alkitabu mahfudh wa sunna mahfudha. Wanaohitajika ni wale ambao watawabusti watu kuwarudisha kwenye kitabu na sunna. Hapa hapana hitajio la kuletwa mtume mpya, kwa sababu ili hitajio liwepo anatakiwa aje huyu mtume mpya, na aje na sheria mpya, awe anateremshiwa wahi. Na je, kuna hitajio la wahi mpya? Hakuna, kwa sababu Qur'ani ipo, imetunzwa, imehifadhiwa, na sunna za bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam zipo, zimetunzwa na zimehifadhiwa. Qala intaha bi tasarrufin yasir min ar-radd 'ala al-qadiyaniyya. Maneno haya yamenukuliwa kutoka kwenye kitabu ar-radd 'ala al-qadiyaniyya, majibu kwa makadiani. Hii ni tungo ya Abu al-A'la al-Maududi. Ar-radd 'ala al-qadiyaniyya, majibu kwa makadiani. Makadiani ndo hawa kina Ahmadiyya.
Kwa hiyo alitunga kitabu hiki katika yale ambayo yamo ni haya maneno. Na kwa nini? Kwa sababu katika itikadi za Makadiani wanaamini kwamba mlango wa utume bado haujafungwa. Mitume bado anaendelea kutumilizwa na Allah Azza wa Jalla. Na wao Makadiani walikuwa na mtume. Na mkumbuke hawa Kadiani wamedhihiri baada ya kuwa tayari mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ameshakufa zamani. Na wameitwa Makadiani kwa kuwa yule ambaye ndiye mwanzilishi wa hili kundi la Kadiani anatoka Kadiani. Na jina lao jingine wanaitwa Ahmadiyya kwa sababu mwanzilishi huyo huyo jina lake ni Ahmad Mirza Ghulam. Kwa hiyo hawa katika misingi ya itikadi zao ni kwamba utume bado unaendelea. Ndio maana huyu Ahmad mwenyewe muasisi wa Kadiani ilifika wakati yeye akadai utume, lakini baada ya hapo alijipandisha chati akatoka kwenye utume akaenda kwenye uungu, nasallallahu alaihi wasallam. قال وقد أعلن الله ختم النبوات والرسالات بنبوة محمد صلى الله عليه وآله وسلم. نا الله أمتنغاز وازي كما أتومي أمختميشوا وكتميليز ومتوني محمد صلى الله عليه وآله وسلم يندو كتين دامين با يمتومي كما هي عبارة تقوى صحيح في قوله الله ميليز هايو كتك قولياك ما كان محمد أبا أحد من رجالكم هكو محمد بابا ويويوتي كتينو تليليز كون بهو نيولي وبابا وبابا وخياري وني منيتا وبابا وخياري نهي آدى اللي كوى متمالاكي كوى وارابو mtu anamlea mtoto anakuwa mikononi mwake mwisho wa siku anamzingatia kama vile amemzaa. Kwa hiyo haki zote zinazowahusu watoto wake wa kuwazaa zitamhusu huyu wa kumlea, lakini yale ya haramu kwa watoto wake yatakuwa ya haramu pia kwa huyu mtoto wa kumlea. Kwa hiyo hii ni kunyimana baadhi ya haki. Yaani haiwezekani tu umenilea alafu mwisho wa siku unaambia wewe ni haramu kumooa binti yangu. Ah, mimi umenilea tu lakini mimi na binti yako hatuhusiani. Kwa hiyo kama zitatokea kesi za ndoa, ijapokuwa hili halitokei lakini shar'an liko wazi hilo. Alaysa kadhalika? Kwa hiyo ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, taban hii aya inazungumzia kadhia ya Zaid ibn Haritha ambaye katika ule ubaba wa khiari watu walikuwa wanamuita Zaid ibn Muhammad. Na hii ilikuwa sio majina tu, ina maana kama tulivyoeleza ukiibandikwa ubini basi kuna vitu vingi vinakuja baada ya hapo. Kilichotokea Allah ili kutengua hii ada, huyu Zaid ilifika wakati akaoa. Alafu ile ndoa ikavunjika. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akaamrishwa na Allah amuoe yule mwanamke aliyeachika na Zaid. Kwa hiyo hiki kawa kitu kaoa bana mutallaqatu ibnihi. Kaoa mtalaka wa mtoto wake. Allah akasema ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Huyu kalelewa tu kwenye nyumba ya mtume lakini si mwanawe wa kumzaa. Anaye watoto wake wa kuwazaa ama anao watoto wake wa kuwazaa. Hawa ndio ambao wanachukua hukumu hiyo. Wa halailu abnaikum alladhina min aslabikum, mke wa mwanao haramu kumuoa. Lakini huyu hakuwa mwana. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum ashahid walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin. Lakini kiuhalisia Muhammad cheo chake ni mjumbe wa Allah na ni wa mwisho wa mitume. Khataman nabiyyin ay akhiran nabiyyin wa kana Allahu bikulli shay'in alima. Kwa hiyo aya hii inatangaza kuwa mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ndiye mtume wa mwisho. Qala wa min albadihi alladhi la yaqbalu al'tirad. Na katika mambo ya wazi ambayo hayawezi kupingika. Anna istimrara baqa'i al-Qur'an al-hawi bi shara'i'ihi wa ahkamihi ususa matalib al-bashar at-tashri'iyya kullaha mahfuzan kama unzila ala Muhammadin. Katika mambo ambayo hayapingiki ni kwamba Qur'an yenye sheria na misingi ya mahitaji ya wanadamu ya kisheria, hivi vyote vimehifadhiwa
kama unzila ala Muhammad, kama vilivyoteremshwa kwa Muhammad. Zama hizo ndani ya Qur'ani haijabadilishwa hata herufi moja. مع استمرار بقاء سيرة الرسول صلى الله عليه وسلم وسنته المبينة لمعاني القرآن pamoja na kubaki historia ya mtume na maelekezo na mafundisho ya mtume ambayo yanabainisha na kuelezea na kufasiri Qur'an, hayo yanabaki yakiwa sahihatan thabita, ni sahihi yamethibiti, huwa bimathabati istimrari wujudi rasul fina ala qaidi alhaya. Kubaki kwa vitu hivi, Qur'an ipo, sunna zipo, kubaki kwa vitu hivi ni sawa tu na kuwepo hai kwa bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kweli kafa, lakini alichokuja nacho, alichokifundisha kipo. Kwa hiyo uwepo wa wahi bi maana al-Qur'an wa sunna ni kama vile uwepo wa mtume. Ndio maana tunaambiwa fa intanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul, mkivutana katika lolote basi rejea yenu iwe ni kwa Allah na mtume wa Allah. Kwa Allah ni wapi? Kwenye Qur'an. Yaani tangu zama hizo aya hii inateremka mtume akiwa hai. Sio kwamba watu walikuwa wakivutana mtume twende kwa Mungu, watu wanafunga safari. Aa. Kwa Mungu manake ni hii Qur'ani. Farudduhu ila Allah. Rudisheni jambo hilo kwa Allah, njooni kwenye Qur'an. Wa rasul ni mtume Muhammad. Kwa hiyo alipokuwa hai watu wanarudi kwake, na kwake yenyewe ni kusikiliza maneno yake kwa hukumu atakayoitoa. Na yale maneno yapo. Sio kwamba walikuwa wakimuona tu mtume wanajua hii ni haki, hii ni batili. Ah. Kupitia yale maneno yake na vitendo vyake ndio wanaelewa kwamba hivi tulivyofanya ni sawa au sio sawa. Kwa hiyo matendo yake na kauli zake yote haya yamehifadhiwa. Yapo. Kwa hiyo itabaki pale pale rejea yetu ni kwa Allah, kwa maana fil Qur'an na kwenye sunna ya bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume kweli hatunaye, lakini hakuna kilichoharibika madamu wahi bado upo na bado ni sahihi, na Allah bado anaendelea kuutunza. Qur'ani kaahidi hivyo, lakini kwenye sunna Allah amewasaliti, kwa maana amewatumia baadhi ya watu katika kuutunza wahi wa bwana mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kuzitunza sunna za Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na nyinyi mkirudi katika historia ya hadithi, kuna watu wengi walijaribu kuchafua chafua. Kuna watu wanaitwa al-wadda'un. Al-wadda'un hawa ni watungaji wa hadithi hodari sana hawa. Na lengo lao ni kuchafua tu Uislamu, kuichafua dini. Kwa hiyo kuna hadithi nyingi, maelfu ya hadithi zilitungwa. Lakini wakapatikana wanachuoni waliobainisha kwamba hadithi hii ya uongo, hadithi hii ya uongo, hadithi hii ya uongo. Kina al-Imam Ibn al-Jawzi, kina al-Imam as-Suyuti katika vitabu vikubwa vikubwa wameandika al-mawdu'at katika kubainisha al-hadith al-mawdu'a. Na leo alhamdulillah wale ambao wanasoma soma wanakutana na vitu kama hivyo, kwamba hadithi hii kwa msingi 1 2 3 4 5 hii haipo. Miongoni mwa hadithi za kutunga, ihtarisu minan nasi bisu'i dhann. Ihtarisu minan nasi bisu'i dhann. Jichungeni na watu kwa kuwadhania dhana mbaya. Jichungeni na watu kwa kuwadhania dhana mbaya. Yaani kila unayemuona fikirie kwamba huyu ndio adui wako, utaishi salama. Hii hadithi ya kichina. Na miongoni mwa hizo iko moja nishawatajia hapa, zinasomwa sana kwenye harusi. Rak'atani min mutazawijin afdal min 70 rak'a min azib. Rak'a mbili atakazo swali yule aliyeoa ni bora kuliko rak'a 70 za muhuni. Wako watu wameoa lakini bado washenzi. Wengine hawajaoa lakini mashaallah balagul qimma fi taqwa. Na kuna wanachuoni wengi tu wamekufa bila kuoa. Alisi kadhalika? Kama Bukhari. Wote hao wamekufa bila kuoa. Na al-Imam Abu Ghudda ameandika al-ulama al-uzzab alladhina atharu al-ilma ala az-zawaj. Kitu kama hivyo, kama sijakosea jina. Ameorodhesha wanachuoni wengi ambao walikuwa ni mafahali kabisa. Anasema wanachuoni
ambao walitanguliza elimu kuliko nini? Kuliko ndoa. Kwa hiyo wapo, na hawa ni wanachuoni ambao tunawakubali. Sasa wewe unaweza ukasema kwamba mimi ibada ninayoifanya ni bora kuliko ya mwanachuoni fulani. Nani akakwambia? Kwa sababu tu alikuwa hajaoa. Hapana. Hiki si kipimo sahihi. Hii ni hadithi ambayo ukiitia tu kwenye akili salama, akili inagoma kwamba haiwezekani haya yakawa ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hadithi nyingine mbovu mbovu nyingi. Lakini kwa kuwa Allah amewaeka watu kwa ajili ya kulinda sunna za Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, wakapambana wakabainisha kwamba hili lipo, hili halipo. Na mpaka sasa wallahi alhamdu vitabu vimetungwa sahih as-sihah wa sunan wal masanid wal maajim wa ghairi dhalika min kutubi alhadith. Na sisi tunajifakhiri katika vitabu vya hadithi vile ambavyo ni number 1 as-sahihain, kwanza sahih al-Bukhari, alafu pili sahih Muslim. Na hizi sahihi mbili umma wa Kiislamu umezikubali bila shaka. Umma wa Kiislamu umezikubali hizi sahihi mbili bila shaka. Kwa hiyo wahi umetunzwa, wahi umehifadhiwa, upo, hakuna haja tena ya mtume mpya. Kuwepo kwa Qur'an na Sunna ni kama vile Bwana Mtume yuko baina yetu. Sababu tukitaka kujua alichokisema tunarudi kwenye sunna na kwenye hadithi zake sallallahu alayhi wa sallam. Qala ta'ala fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wal Rasul. Farudduhu ila Allahi wal Rasul. Mkivutana, mkagombana katika jambo lolote ambalo mnahitajia kujua hukumu ya Allah na mtumewe, lirudisheni huko, lirudisheni kwa Allah na lirudisheni kwa mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Waraddu ila Allahi qala huwa raddu ila kitabi. Na maana ya kurudisha jambo kwa Allah ni kurudi kwenye kitabu cha Allah. Qur'ani inasemaje? Inasema 1, 2, 3, kesi imeisha. Waraddu ila rasuli baada wafatihi huwa raddu ila sunnati. Na kurudi kwa mtume ikiwa ni baada ya kufa, maana yake ni kurudi kwenye sunna za Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wabidhalika faqad asbaha al-alam bighunya an ba'thi anbiya'i wa irsali rusul. Hivyo basi ulimwengu na dunia iko kwenye kutosheka na suala la kutumiliziwa mitume, hakuna hitajio hilo. Wa tajdidi shara'i lin-nas ba'da Muhammadin salawatullahi wa salamuhu alayhi, wala hakuna hitajio la kuletewa sheria mpya. Hii iliyopo bado inafaa na itaendelea kufaa, ila an yaritha Allahu al-ardha wa man 'alayha wa huwa khairul warithin. Falan yuhdithu shay'an wa lan yazidu 'ala ma ja'a bihi ar-rasul Muhammadun min ususin fil aqida au fit tashri'. Hawa mitume wapya kama watakuja, hawatokuja, lakini lau tujalie kuna uwezekano wakija, hakuna kipi ambacho watakuja nacho katika misingi ya itikadi au misingi ya sheria, hakuna kipya. Ndio maana Nabiullah Isa alayhi salatu wassalam Allah atamteremsha fi akhiri zaman akiwa ni alama katika alama za kiyama. Sawa sawa, taban huwa laysa bi nabiyyin jadid, yeye si nabii mpya, lakini tunamtaja kama mfano kuonyesha kwamba hata akija nabii mpya hahitaji sheria mpya. Nabiullah Isa atakapoteremka atauongoza umma huu wa mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwa kutumia sheria gani? Hii hii aliyokuwa anaitumia bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Pamoja na yeye alipewa injili, lakini akiingia katika anga hizi za mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anatakiwa injili aisahau. Hapa kipaumbele ni Qur'an na sunna za Rasulullah Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Faqad yakmala Allahu ad-din wa tamma ash-shari'a, Allah ameikamilisha dini na ameitimiza sheria. Haithu yaqul al-yawma, leo siku ya Ijumaa hiyo bwana mtume akiwa yuko katika viwanja vya Arafa. Al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekukamilishieni dini yenu. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimeitimiza kwenu neema yangu. Wa raditu lakum al-islama dina, na Uislamu ndio dini niliyoikubali kwenu nyinyi. Yoyote ambaye atakuja na dini tofauti na dini ya Uislamu, huyo hatoambulia chochote katika malipo mema
kwa Allah azza wa jalla. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Kwa hiyo kama Allah kalitangaza hili na mpaka sasa tunasoma hivi ndani ya Qur'ani, lesi kadhalika. Kwa hiyo aya hii bado inafanya kazi na itaendelea kufanya kazi mpaka siku ya mwisho ya dunia hii. Kwa hiyo kama uhalisia ndio huu, hakuna tena hitajio la mtume mwingine. Qala wa in kana al-gharadu min irsadi ar-rusul huwa nashru hadhihi ar-risala wa da'watu an-nasi ilayha. Na anasema ikiwa lengo labda la kuletwa mitume mwingine ni kuieneza risala hii na kuwalingania watu kwenye hili. Fahadhihi wadhifatu ulama al-muslimin, hili ni jukumu la wanachuoni wa Kiislamu, halihitaji mtume mpya ili. Fa alayhim an yaqumu bi tablighi hadhihi ad-da'wati lin-nas, ni juu ya wanachuoni wasimamie jukumu la kuifikisha da'wa na kufikisha ujumbe kwa watu. Ndio maana katika majukumu ya umma huu ni tablighi, ni kufikisha yale yaliomo kwenye kitabu na yale yaliomo kwenye sunna sahihi za bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, kwa amri ya Allah azza wa jalla. Wal takum minkum umma yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, lazima hilo kundi lipatikane. Na sisi ni umma bora, na hii ndio sifa ya kupata ubora wetu. Kuntum khayra umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Kwa jukumu lilobaki sasa hivi ni la wasomi kwa ngazi zao za elimu tofauti. Yule mwenye kubwa atafikisha kwa mapana, yule mwenye ndogo atafikisha kwa kadri ya elimu yake. Ala ma qala alayhi salatu wassalam ballighu anni walau aya. Madamu tu unaijua, usivamie huu uga ukiwa mbumbumbu mzungu wa reli. Ballighu anni walau aya, fikisheni kutoka kwangu ijapokuwa aya moja. Madamu unaijua, ballighu, ifikishe hiyo. Na sote tuliopo hapa tuna yetu ambayo tunayatambua, na kuna anga tukisimama sisi ndio kina Ibn Taymiyyah mita hiyo, alisi kadhalika. Maana kila mtu ana sehemu yake ya kujidai. Ukifika pale wewe ndio msomi, fatwa zote zinarejea kwako. Kwa hiyo unafikisha kwa kadri ya elimu ulionayo, uliojaliwa na Allah azza wa jalla, na kwa kadri ya nafasi ambayo unayo kwa wakati huo. Qala faman idda'a adama khatmi an-nubuwwa ba'da Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yoyote ambaye atadai kwamba utume haujahitimishwa kwa kutumilizwa mtume Muhammad, au saddaqa man yad'i dhalik, au atamsadikisha na kumwamini yule ambaye atakuja na madai hayo, fa huwa murtaddun an dini al-islam, huyo ametoka kwenye Uislamu. Yoyote ambaye atasema mtume Muhammad si wa mwisho, kuna mitume wengine, au atamsadikisha atakayekuja na madai hayo, huyo ametoka kwenye Uislamu, sababu huo ni msingi adhim katika misingi ya imani sahihi. Ukiamini tu kwamba mtume Muhammad si wa mwisho, kuna mwingine, wewe huko tuliko ulishatoka zamani. Walihadha, ndio maana kwa ajili hii hakama sahabatu ala man idda'a an-nubuwwata ba'da Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam birridda. Ndio maana masahaba waliwahukumu wote waliodai utume baada ya mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwamba hawa wamirtadi, wametoka katika Uislamu. Waqataluhu huwa wa atba'uhu, zaidi ya hapo wakampiga vita huyo aliyedai utume pamoja na wake wafuasi. Wasamauhum bilmurtaddin, lakini vile vile wakawaita kwamba hawa ni watu waliurtadi. Wa hadha ma ajma'a alayhi ulama'ul muslimin salafan wa khalafa, na hivi ndivyo walivyowafikiana wasomi wa Kiislamu wa kale na wazama hizi. Wote wanaafikiana kwamba utume umefikia ukomo kwa kutumilizwa Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, na yoyote ambaye ataamini tofauti na hivyo, huyu hana chake katika hii dini wala hana jazaa njema mbele ya Allah ikiwa atakufa na itikadi hiyo.
Kwa hiyo hili ndilo suala la tatu katika yale mambo matatu makuu aliyopewa mtuni Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Tulisema jambo la kwanza ni safari ya al-Isra'u wal-Mi'raj. Hii ilikuwa ni tunu kwa bwana mtuni Muhammad sallallahu alayhi wa tunukiwa. Jambo la pili, umumu risalati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ni kwamba ujumbe wake na utume wake ulikuwa ni kwa wote, hauna mipaka, kwa wanadamu wote, vile vile kwa majini. Na jambo ambalo tumehitimisha nalo, khatmu ar-risalat bibithati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ni kwamba yeye ndiye mtume wa mwisho. Qala al-hikma fi khatmi an-nubuwwah di Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Anwani ndogo katika kubainisha hikma ya huu utume kuhitimishwa kwa mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kuna hikma gani? Qala wa kanat nubuwwatu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam khatimatan lin-nubuwwat. Umekuwa utume wa Muhammad alayhi salatu wa sallam ndio hatamu ya utume, ndio mwisho wa utume. لماذا؟ لأنه بعث إلى الناس كافة إلى أن تقوم الساعة. كسبب تفاوتي بين yake na mitume waliotangulia, yeye katumilizwa kwa watu wote mpaka kusimama kwa kiyama. Tofauti na wale waliopita kama tulivyoeleza kutoka kwenye maneno yake mwenyewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kana an-nabiyyu yub'athu ila qaumihi khassa wa bu'ithu ila an-nasi amma. Mitume waliopita alikuwa kila mmoja anatumilizwa kwa kundi la watu wake maalum, lakini mimi nimetumilizwa kwa watu wote. Kwa hiyo kama yeye ni mtume wa watu wote, kuna haja gani ya kuletwa tena mtume mwingine? Lazima awe yeye ndio wa mwisho. Kama qala ta'ala, kama Allah alivyosema, wama arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira. Hatuja kutumiliza isipokuwa uwe ni mtume wa watu wote, mwenye kuwabashiri watenda wema na mwenye kuwaonya watenda maovu. Waqala ta'ala wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Hatuja kutumiliza isipokuwa ni rahma kwa walimwengu, na bado ulimwengu unaendelea. Kwa hiyo rahma hiyo bado inawahusu hao walimwengu wanaoendelea mpaka mwisho wa dunia. Na rahma hii kama tulivyoeleza, rahma ya bwana mtume iko kwa viumbe, hata wale ambao si wanadamu au hata wale ambao si majini. Bwana mtume katuhusia tuwahurumie. Na haya tusingeyajua kama si yeye alayhi salatu wasalam. Ndio maana Allah akasema wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Al-alam kullu man siwa Allah. Kila siyekuwa Allah anaitwa al-alam, kiumbe tuseme. Kwa hiyo bwana mtume ni rahmatan lil alamin, ni rahma kwa viumbe wote. Wanadamu sisi kwetu ni rahma, huyo majini kwetu ni kwao ni rahma, wanyama ni rahma mtume kwa wanyama, ndege, vitu vingine vyote hivyo unavyovijua. Ndio maana alikuwa akituna majeshi anawaambia msikate miti. Sawa sawa, msikate miti. Hii ni rahma kwa miti pia. Kwa mti usiokuwa na sababu ya kukatwa, usikatwe. Mtu ni wala haja sana kwa ajili ya kulinda usalama na mazingira, si mabadiliko ya tabia ya nchi, si mbwembwembwembwe hizi. Usikate mti kama hakuna sababu ya kukata mti. Sasa sisi tunaokuja huku mwisho huku ndo mti usikate kwa sababu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, tutasema mpaka tutakakauka midomo. Lakini mwisho wa siku bwana mtume kama ni utunzaji wa mazingira, yeye ndiye number 1. Alese kadhalika. Kwenye kuchinja katueleza, wa idha dhabahtum ahsinu dhibha, utakapochinja chinjeni vyema. Kisu chako kikolee makali ili uweze kumchinja yule mnyama haraka haraka, usimpe taabu mnyama huyu. Lakini angalia rahma ya bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
alibashiri moto kwa yule mwanamke ambaye kamfungia paka mpaka akafa. Udhibat imra'atun fi hirra habasatha hatta matat la hiya at'amatha idh hiya habasatha wala hiya tarakatha ta'kulu min khashash al-ard. Paka paka kwa sababu ya mtu kuingia motoni. Mbwa dogi ambaye tunasema ni najis. Kuna mwanamke mmoja wa Kiisraeli katika Bani Israeli. Mwanamke huyu hadithi inaeleza alikuwa mshenzi tu. Lakini alipita sehemu kiu ni mbana, akanywa maji kupanda hivi juu visima vile vidogodogo. Anamuona mbwa yuko pale juu analamba lamba mchanga ule wenye ubichi bichi. Akaona huyu itakuwa ni kiu kushinda ile yangu. Akashuka akavua kiatu chake hofu ile kiatu cha ngozi akamjazia maji akaenda kumnyesha. Allah akaikubali hii khairi iliyofanywa na huyo mwanamke akamsamehe madhambi yake. Masahaba wakastaajabu, ya Rasulullah, wa inna lana fil bahaim la ajra, ina maana tunapowafanyia ihsani wanyama tunapata malipo. Qala alayhi salatu wassalam, fi kulli dhati kabidin ratbatin ajr, kila ihsani utakayoifanya kwa kiumbe hai utapata malipo. Ndio maana wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Umar ibn Abdul Aziz alikuwa anahofia, yeye alikuwa ni khalifa wa watu lakini alikuwa anachunga mpaka wanyama. Anasema isijikafika wakati hawa wanyama wakanishtaki kwamba mimi nilipigwa nilionewa wakati wa Umar ni khalifatul muslimin. Kwa hiyo hilo pia lilikuwa jina nini? Jina mkera. Haya ndio mafunzo aliyoacha bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kwa hii rahmatan lil alamin bado ni mustamirra. Mtu ni mwingine wa nini tena? Aje haribu. Wa qala ta'ala tabaraka alladhi nazzala al-furqana ala 'abdihi liyakuna lil alamin nadhira. Al-alamun manake ni muendelezo huu. Wale waliokuwa wakati ule na wale watakaokuja. Wa qala ta'ala qul ya ayyuhan nas inni rasulullah ilaykum jamia, mimi ni mtume wa Allah kwenu nyinyi nyote. Qala wa idha kanat risalatuhu aamatan linnas, ikiwa ndivyo hivi ilivyo kwamba ujumbe wake na utume wake ni kwa watu wote, fala budda an takuna shari'atuhu kamilatan shamilatan limasalihil bashar, ni lazima sheria yake iwe imekamilika imekusanya yale maslahi ya wanadamu. لا يحتاج معها الى شريعه اخرى وبعثه نبي اخر, hiyo ni sheria ambayo haihitaji sheria nyingine wala haihitaji mtume mwingine. Na ndivyo ilivyo, na ndivyo ilivyo. Sheria hii ya bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni shari'atun salihatun likulli zamanin wa makan, ni sheria inayofaa kila wakati kila sehemu. Na tuko katika zama ambazo dunia imekosa sehemu ya kukimbilia zaidi ya sheria hii aliyoifunza bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna makala fulani ilikuwa naangalia, sikumbuki ni Ufaransa au ni wapi, wanafunzi wa degree ya pili masters walikuwa wanasoma al-iqtisadul islami, yani uchumi wa Kiislamu, na wao si Waislamu. Kwa nini? Kwa sababu anasema benki zimejaribu namna nyingi jinsi ya kuendesha hii miamala ya kifedha. Kinachotokea ni mabenki kufilisika na watu pia kufilisika kwa sababu ya mariba ya ajabu ajabu. Kwa hiyo wakaona ngoja tuangalie mbadala katika Uislamu. Na kweli Uislamu ndio ambao utatoa solution katika kila tatizo. Kwa hiyo sheria hii kwa wasomi inatumika, kwa wapumbavu pia inatumika, inawafaa watu wote. Vichaa sheria hii inawafaa, wenye akili timamu pia sheria hii inawafaa. Kivipi? Sheria inasema ukiwa kichaa wewe huandikiwi kitu, yaani ukiwa kichaa fanya utakavyofanya, akili ikirudi wala uhukumiwi. Kwa nini? Ulikuwa kichaa. Lakini tofauti na Uislamu iko hivyo kweli?
umeua mtu ukiwa kichaa alafu unasimamishwa kizimbani una akili timamu, tumsamehe alikuwa kichaa wakati ule. Allahu aalam kama inatokea hivyo. Lakini miongoni mwa tofauti, hii sheria inatoa udhuru kwa yule asiyejua. Kanuni na sheria zilizowekwa na wanadamu, kuto kujua sio sababu ya kusamehewa kosa ulilolifanya. Wanaika wazi kabisa hiyo. Unaweza ukashitaki, na mimi nilikuwa sijui kama kosa. Kuto kujua kwako sio sababu ya kusamehewa. Lakini kwenye sheria sio hivyo. Kwenye sheria hii ya Allah Azza wa Jalla sio hivyo. Rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana. In nasina au akhtana, tumekosea kwa sababu tulikuwa hatujui. Allah tusameh. Wa fi sahih Muslim qala Allah qad fa'altu. Allah ametusameh kwa yale ambayo tumeyafanya pasi na kujua. Ndio maana kama umefunga fika mchana wa saa 6 kijua kikali, ukaona maji mwenyewe umejisahau, ukanunua Kilimanjaro kama hivi, ukajipiga na umefunga, badala kumbe ilikuwa nimefunga. Funga inaharibika? Haiharibiki. Kwa nini? Umesahau. Ulikuwa hujui wakati huo kama wewe umefunga. Umesamehewa. Kwa hiyo hii ni sheria iliyokamilika inayosimamia maslahi ya viumbe. Haihitaji sheria nyingine wala mtume mwingine. Kama kala Taala, "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina." Wa qala Taala, "Wa nazzalna alayka al-kitaba," na tumekuteremshia kitabu, "tibyanan likulli shay'in bayanan likulli shay." Kitabu ambacho kinaweka bayana kila kitu. "Wahudan wa rahmatan wa bushra lil muslimin," ni uongofu, ni rahma, ni bishara kwa Islam. Kwa hiyo kitabu hiki Qur'ani imebainisha kila kitu, yale yaliyotangulia na yale yokuwepo zama za mtume na yale ambayo yatakuja. "Wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamun." Hiyo ma la ta'lamun bado inaendelea. Kila kinachotokea katika vyombo vya usafiri, wa yakhluqu ma la ta'lamun. Kwa hiyo Qur'ani hii inabainisha kila kitu, masha Allah. Kwa kile ambacho wewe hukijui, Qur'ani pia imekueleza utafanyaje. "Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun." Na ahlu dhikri ni wale wenye ujuzi wa kila fani. Hao ndio ahli dhikri katika fani hiyo. Ulama ush-sharia ndio ahli dhikri katika sharia. Al-latibba ndio ahli dhikri katika tibb. Alaysa kadhalika? Wa hakadha. Kuna kisa kimoja nafikiri cha kutunga hiki. Kuna bwana mmoja alitaka kuchallenge kwamba nyinyi mnasema Qur'ani imeeleza kila kitu. Naomba mnieleze kilo moja ya ngano inatoa chapati ngapi? Chapati zile za kukanda. Kilo moja unga ngano, kilo moja unatoa chapati ngapi? Kamuuliza shekhe. Sasa shekhe, na unga ngano na chapati wapi na wapi? Shekhe anakuta madikodiko yako juu ya meza, anaendelea na safari. "Nitapata jibu kwamba kilo moja inatoa chapati ngapi?" Akamwambia jibu lipo ndani ya Qur'ani. Pia jamaa akashangaa. "Jibu nini?" "Ngoja nikuonyeshe jibu. Twende kwa mama ntilie." Kwenda kwa mama pika chapati. "Eti mama, kilo moja inatoa chapati ngapi?" "Ah, chapati 12 takriban." Kaniambia, "Basi hili ndio jibu la Qur'ani kwamba kilo moja inatoa chapati." "Ha, Qur'ani kivipi? Si hili jibu katoa huyu mama?" Ndio jibu la Qur'ani, kwa sababu Allah anasema "Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun." Na kwenye chapati huyu ndio mjuzi. Imeisha hiyo. "Wanazzalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay wa hudan wa rahmatan wa bushra lilmuslimin." Wa qala ta'ala, "Wanzalna ilayka alkitaba bilhaqqi musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitabi wa muhaiminan alayhi." Tumekuteremshia kitabu kwa haki chenye kuyasadiki yale yaliyotangulia kwenye vitabu vilivyotangulia. "Wa muhaiminan alayhi," lakini ndicho kitabu mtawala kwa vile vitabu vilivyotangulia. Ina maana sheria yake ni sheria endelevu na ni sheria ambayo imefuta sheria zilizotangulia. "Qala Sheikh Abu al-A'la al-Maududi,"
في رده على القاديانية ما سمى شيخ أبو الأعلى ونحن إذا تتبعناه أي القرآن تنبو يفواتلي القرآن بغية أن نعرف الأسباب التي لأجلها ظهرت الحاجة إلى إرسال نبي في أمة من أمم الأرض إذ تتنبو zile sababu ambazo zilipelekea jamii fulani kupelekewa mtume kutumiwa mtume alimna anna hadhi alasbab arba tutakachotambua ni kwamba hizi sababu ni moja kati ya sababu nne sababu zinazopelekea jamii kutumiwa mtume ni moja kati ya sababu nne kwanza kanat hadhi alumma ma jaaha min allahi nabiyyun min qabl imma utakuwa huo umma unaopelekewa mtume haujawahi kupelekewa mtume kabla ولا كان لتعاليم نبي مبعوث في امه غيرها ان تصل اليها ولا hapakuwa na uwezekano kwa mtume aliyetumilizwa labda sehemu nyingine na fundisho yake kufika sehemu hiyo na umma huu hauna sifa hii sababu tayari umma huu una nani wala mtume eh hii ni sababu ya kwanza umma haujapata mtume Allah anaupelekea umma huo mtume kwa hiyo sisi hatuingii kwenye hii sababu kwa sababu tayari tunaye sababu ya pili kana kad ursila ilaiha nabiyyun min qabl inawezekana huo umma walishawahi kutumiliziwa mtume walishawahi kupelekewa mtume walakin kana ta'limuhu qad maha lakini huenda yale mafundisho aliyokuja nayo huyo mtume yanifutika hayapo tena au la'ibat bihi yadu nisyan au at-tahrif hatta lam ya'ud biimkani an-nas an yattabi'uhu ittiba'an kamilan sahihan au inawezekana ujumbe aliyokuja nao huyo mtume umechezewa watu wameusahau mpaka ikawa hakuna uwezekano wa kufuata huo ujumbe kwa namna sahihi hapa watu wataletewa mtume mwingine yani kile kitabu alichokuja nacho mtume wao mtume kafariki kitabu kile kimetoweka hakuna kumbukumbu yoyote watu hawajui kitu hapa itakuwa haja ya mtume mwingine ipo na sisi siyo hivyo kweli mtume hayupo hai juu ya mgongo huu wa ardhi lakini Qur'ani ipo na sunna zipo pia kwenye hii sababu ya pili hatumo sisi Sababu ya tatu anasema kana kad ursila ilaiha nabiyyun min qabl inawezekana huwa umma walishatumiliziwa mtume kabla walakin ta'alimuhu ma kanat shamila liman yati ba'dahu wafiyatan limutatallibati asrihim au limutatallabati asrihim inawezekana umma umepelekewa mtume lakini mafundisho ya yule mtume hayakuwa yamekava vitu vyote wala hayatoshelezi yani yale mafundisho hayatoshelezi mahitajio ya watu wa zama hizo fa alahat alhajatu ila almazid min alanbiya li ikmal aldin kwa hiyo hapo patakuwa na haja paletwe ziada ya mtume ili aje akamilishe kile kilichopungua na kwenye sherehe yetu pia hakuna kilichopungua hakuna hitajio tunataka nini sisi ambacho hakipo ili hali kila kitu kipo ndani ya Qur'an au ndani ya sunna kwa mapana yake kwa hiyo hili pia sababu hii sisi hatumo sababu ya nne kana kad ursila ilaiha nabiyun inawezekana huo umma amepelekewa mtume walakin kanat alhaja taqtadi an yursala ma'ahu nabiyun akhar litasdiqihi wa ta'yidihi umma kweli umepelekewa mtume lakini ikawa kuna haja yule mtume kusapotiwa na mtume mwingine ili wapate nguvu katika ile da'wa yani kama ilivyokuwa kwa nabiyullah Musa alimuomba Allah azza wa jalla baada ya Musa kupewa utume akamwambia Allah mimi kidogo nina matatizo ulimi huu kuna vitu vingine nashindwa kutamka hebu waj'alli wazira min ahli haruna akhi ushdud bihi azri wa ashiriku fi amri tushirikiane katika hili jambo ili twende vizuri niongezie nguvu kwa hiyo Allah akamuongezea nguvu kwa kumfanya kaka yake Harun kuwa ni mtume pamoja naye wanalingania kwenye njia moja. Sisi tunahitaji hilo. Hapana. Mtume huyu mmoja katosheleza na kazi yake kaifanya vizuri mpaka kaondoka. Kwa hiyo hata kwenye sababu hii ya nne sisi hatumo hata chembe. Au kana wale ahlul qarya
wale watu wa Antakia kule Roma, Allah kaelezea habari zao katika suratu Yasin. Qur'ani inasemaje? So hii idha arsalna ilayhim ithnayn ahlul qarya wadhrib lahum mathalan ashabal qarya idh jaa al mursaluna idh arsalna ilayhim ithnayn fakadhabuhuma fa'azzazna bithalithin faqalu hawa watatu wote faqalu inna ilaykum قالوا ما انتم الا بشر مثلنا وما انزل الرحمن من شيء ما تشمكفوا ان انتم الا تكذبون قالوا ربنا يعلم انا اليكم لا مرسلون كما متغوم وما علينا الا البلاغ المبين مكيامني مسياميني شاوري زينو هاوا watu wawili waliokwenda mara kwanza katika huu mji wa Antakia taban hawa yani ala ma alayhi jumhur almufassirin hawa walitumwa na nabiyullah Isa. Na Nabiyullah Isa kawatuma kwa kuwa Allah kamuelekeza afanye hivyo. Sawa sawa. Kwa hiyo anaweza akaitwa ni mitume wa Allah au mitume wa Isa. Walitumilizwa katika kijiji wakafanya da'wa. Fakadhabuhuma. Watu wa kijiji wakawakataa. Allah anasema fa'azzazna bithalithin, tukawatia nguvu hawa wawili kwa kuwaletea mtu mwingine. Watatu. Kwa nini wametiwa nguvu? Kwa sababu kulikuwa na haja ya kutiwa nguvu. Tayari wawili hawa wameshaghilibiwa na ile jamii. Allah akawaletea mwingine watatu ili wapate nguvu ya kulisimamia lile walilopewa na Allah Azza wa Jalla. Lakini kwa mtume Muhammad haikuwa hivyo. Qala wa kullu sabab min hadhihi al-asbab al-arba'a qad zala ba'da an-nabiy Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Na kila sababu kati ya hizi sababu nne imeshaondoka baada ya mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fala hajata lil ummati al-islamiyya wala li ayyati ummatin ukhra fil alam ila an yursala ilayha nabiyyun jadidin ba'da Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Hakuna haja kwa umma wa Kiislam wala umma mwingine. Yaani hakuna haja si kwa Waislam hata wale ambao si Waislam kuletewa mtume mwingine. Sababu hawa ambao si Waislam tayari Qur'ani ipo na Sunna zipo, anatakiwa waingie huku. Na hawa ambao tayari ni Waislam tayari wako ndani ya muongozo. Kwa hiyo ummatu da'wa na ummatu istijaba hawa wote hawahitaji mtume mwingine. Kwa sababu huu umma mwisho wa siku wote ni ummati Muhammad. Muslimuhum wa kafiruhum. Alaysa kadhalika? Waislamu na makafiri wanaoishi zama hizi au tangu zama za mtume Muhammad alayhi salatu wasallam ila qiyami saa wote hawa wanaitwa ummat Muhammad, lakini wamegawanyika sasa mbili, ummatu da'wa na ummat al-istijaba. Kuna wale ambao bado wanatakiwa walinganiwe ili waingie kwenye dini, na kuna wale ambao tayari wako ndani ya dini, lakini jina kuu wote ni ummat Muhammad alayhi salatu wasallam. Kwa hiyo hao wote hawahitaji sheria mpya. Wale walioko nje waje ndani, wale walioko ndani waendelee tu. Qala waqad tawalla al-Qur'an bi nafsihi bayana anna bi'thata an-nabi sallallahu alayhi wasallam ila an-nasi kaffa wa lihidayati an-nasi 'amma. Na Qur'ani yenyewe imesimamia katika kueleza kwamba utume wa Muhammad alayhi salatu wasallam ni kwa watu wote. Qala ta'ala qul ya ayyuhan nasu inni rasulullah ilaykum jami'a. Ya hii imeshatangulia. وايضا لكن في لفيل مما يدل عليه تاريخ الحضاره في الدنيا لكن ketika yale yanayoonyesha historia ya maendeleo katika dunia ان الظروف في العالم ما زالت منذ بعثته صلى الله عليه واله وسلم ولا تزال مهيئه بحيث ممكن ان تصل دعوته الى كل شقع من اسقاء العالم. Maendeleo haya yanaonyesha kwamba tangu kutumilizwa kwa mtume mpaka zama hizi bado hali zinaruhusu dawa ya mtume kupenya na kufika mbali zaidi. Na lillahi alhamdu, kila siku zikienda mbele njia za kufanya dawa zinazidi kuwa nyepesi. Sasa hivi hata simu hizi unaweza ukazitumia kwenye dawa. Mtu yuko Tabora, uko Nzega, anakupigia simu, "Sheikh, kuna moja mbili tatu haifai." Kifurushi tu cha 500.
anapata ilmu kubwa. Zamani ilikuwa mpaka usafiri kina Bukhari tena juu ya farasi. Siku hizi wala hamna safari, message tu. Na wewe unajibiwa kwa message. Ta. Kuna maridio ndio usiulize. Ma television alhamdulillah. Na njia nyingine mbalimbali ambazo watu wanarekodi mihadhara inatumwa, kwa hiyo elimu inazagaa. Kwa hiyo uwezekano ni mkubwa sana wa da'wa hii kuenea zaidi na kufika mbali zaidi. Sasa mtume mwingine mpya wa nini? Qala ila kulli ummatin min umamihi, na inawezekana kufika katika kila umma. Fala hajata ba'da dhalika ila nabiyyin jadid ila ummatin min umami dunya au saq'in min asqa'iha. Hivyo basi hakuna haja ya kuletwa mtume mwingine kwa umma wowote au kwa mji wowote katika miji ya ardhi hii. Fabidhalika kad zala as-sababu al-awwal, hivyo basi hii sababu ya kwanza hii imesha expire. Sababu ya kwanza ni ipi? Kwamba umma ambao unapelekewa mtume labda ulikuwa haujapata mtume kabla ya hapo. Sisi tumepata mtume, na njia pia za dawa kusambaa zimekuwa sahali, zimekuwa mumkini. Qala mimma yashhadu bihi al-Qur'an kadhalika, na katika mambo ambayo vile vile Qur'ani inayatolea ushahidi. Wa tuayiduhu alayhi dhakhiratu kutubi al-hadithi was-sira, na mambo hayo yanaungwa mkono na hazina kubwa ya vitabu vya hadithi na historia. Anna ta'lima alladhi jaa bihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam la yazalu hayyan mahfuzan ala suratihi al-haqiqiyya, kwamba mafundisho aliyokuja nayo mtume alayhi salatu wasalam bado yako hai, yametunzwa katika uhalisia wake. Walam tal'ab bihi yadun nisyan wala at-tahrif wa at-tabdil, hayajachezewa hayo mafunzo na mkono wa kusahau, hayajasahulika, bado watu wamehifadhi. Wala hayajabadilishwa wala hayajapindishwa. Na tunashuhudia mpaka huku kwetu Afrika mashindano ya Qur'ani na mashindano ya kuhifadhi hadithi, alisika dalika. Tumehifadhi Qur'ani wala hatujui maana, watoto wadogo wanahifadhi hadithi wala hawajui maana. Huu wote ni ushahidi kwamba wahi umetunzwa na umelindwa. Fi suduri rijal. Amma alkitabu alladhi jaa bihi fama waqa'a at-tahrifu wala an-naqsu wala az-ziyada fi ayyi harfin min ahrufi. Tukianza kuizungumzia Qur'ani aliyokuja nayo mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, hapajatokea na badiliko wala kupunguzwa wala kuzidishwa hata kwenye herufi moja katika herufi zake. Hilo halipo na halitotokea, na kila anayejaribu kufanya hivyo Allah anamdhalilisha na kumtengua. Wala min almumkin an yaqa ila yawm alqiyama, wala haiwezi kutokea hilo la kuharibiwa na kuchafuliwa Qur'an mpaka siku ya mwisho, haiwezekani. Hili lipo kwenye Qur'ani tu, vitabu vingine vilivyopita havikupata bahati hii, kama tulivyosoma kwamba Allah aliwaachia wasomi wa zama hizo walinde hivyo vitabu wakashindwa. Lakini kwenye Qur'an Allah kasema yeye mwenyewe atasimamia Qur'ani ibaki salama. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Falquran mahfuzun fi al-lawh al-mahfuz wa mahfuzun fi sudur al-hafaza wa mahfuzun fi suhufi fi al-Qur'an. Yani fi al-masahif. Huko mbinguni imetunzwa, hapa arzini imeandikwa na imehifadhiwa pia. Masha Allah. Kwa hiyo haiwezekani abadan katan Qur'ani ikachafuliwa. Qala amma alhidayah allati a'taha lin-nas biaqwalihi wa fa'ali, ama miongozo ya mtume ambayo aliwapa watu kupitia kauli zake na matendo yake. Fa inna najidu atharaha hatta al-yawm hayatan masuna. Athari mpaka leo bado ziko hai, zimetunzwa, zimehifadhiwa. Kaanana amama shakhsihi sallallahu alayhi wasallam wa fi zamani, zinaposoma hadithi ni kama vile tuko mbele ya mtume na tumekaa naye alayhi salatu wassalam. Na ndio maana katika adabu inaposoma hadithi uwe na adabu na uwe msikivu kwa yule ambaye anasoma ile hadithi. Usimkate kauli, usimkate kauli, kwa sababu katika adabu wakati mtume yuko hai
لا تقدموا بين يدي الله ورسوله لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي. Kwa inasema katika adabu mtu anaposoma hadithi usimkatize usomaji wa hadithi, ni kama vile unamkatiza mtume kuendelea na maneno yake. Kwa hiyo sunna bado zimetunzwa, hadithi zikisomwa ni kama vile ni za jana au kama vile mtume yuko mbele yetu. Fabidhalika kad zala sababu thani, kwa maana hiyo hata hii sababu ya pili itakuwa nayo tayari imeshayayuka. Kwanza mafundisho ya mtume yanakuwa yameondoka ili watu wapate haja ya kuletewa mtume mwingine, kwetu huku hayajaondoka, bado tunayo. Qala thumma inna al-Qur'ana la yusarrihu kadhalika bi anna Allah ta'ala qad akmala dinahu bi wasitati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Lakini vile vile Qur'ani inaweka wazi kwamba Allah ameikamilisha yake dini kwa kumtumiliza mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Fabidhalika qad zala sababu thalithu aidan, hivyo basi hata sababu ya tatu tutakuwa hatunayo, kwamba ametumilizwa mtume lakini mafundisho yake hayajakamilika. La, kwa mtume Muhammad yamekamilika. Thumma inal haja law kanat taqtadhi irsala nabiyyin ma'a an-nabiyyi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Lakini jengine, lau ingelikuwa kuna haja ya kuletwa mtume mwingine asaidiane na mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, yani litaidihi wa tasdiqihi, kwa ajili ya kumsupporti na kumsadikisha, la ursila fi zamanihi sallallahu alayhi wasallam, mtume huyo angelitumilizwa wakati ule ili wawe na mtume pamoja. Fabidhalika kad zala sababu rabi, kwa hoja hii na maana sababu ya nne sisi pia hatumo, ili ya mtume kuhitajia mwenzake ili amsapoti na muunge mkono wafanye kazi kwa pamoja. Qala fa ayu sababin khas min baadi zawali hadhi lasbabi larbaa. Sasa kutakuwa na sababu gani maalumu hiyo ambayo itapelekea umma huu kuhitajie mtume baada ya kuwa hizi sababu nne za msingi zote sisi hatunazo. Qala intaha al-maqsudu min kalamihi, idha malizika lengo la kunukuu maneno ya yule ambaye tumenukuu maneno yake, kama ambavyo tumefika mwisho wa kuelezea hikma ya kufanywa mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kuwa ndiye mtume wa mwisho. Leo tukomee hapa ili majlisi ijayo tuanze na kipengele cha karamatul awliya, na biidhnillahi ta'ala huenda tukakimaliza na tukaingia vile vile kwenye vipengele vinavyofuata. Leo kama tutakianza hiki tutakiachia njiani na haitopendeza. Kwa hiyo tukomee hapa tulipoishia, biidhnillahi ta'ala wa manni wa karami wa tawfiqi, tutaendelea katika majlisi ya juma linalokuja. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa ala wahkam. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.